Muita kila siku lazima akuje. Watu wa Kibra wangapi wanakubali Sifuna ni wetu hapa? Asante sana wana Sifuna, karibu. Asante sana mheshimiwa Orero. Raila Educational oye. Watoto oye. Wanafunzi hai. Wazazi je? Asante sana mheshimiwa Raila Molo Odinga na viongozi wote ambao wameambatana na wewe wakiongozwa na mbunge wa hapa mheshimiwa Orero. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, senator wa kaunti ya Nairobi na kiranja ya walio wachache ndani ya bunge la Senate. Mheshimiwa Orero, asante sana kwa kunialika kwa hafla hii. Nataka nizungumze na hawa watoto wetu. Niwaambie hata huyu Sifuna anazungumza leo kama senator alianza tu mahali kama nyinyi ambapo mpo kwa sasa. Na kwa sababu ya masomo, wanasema education is the greatest equalizer, si ndio? Nataka mkue very very dedicated kwa masomo yenu. Ndio mshike Kizungu na Kiswahili kama mbili ambavyo Sifuna ameshika mkiingia kule bungeni. Hapa kuna wabunge, si ndio? Wangapi hapa wanataka kuwa wabunge? Inua tu mkono. Hey, Orero, unaona hawa ni competitors wako wanakuja kwa debe. Asante sana. Tumeketi na walimu pamoja na administration ya shule, wametuambia challenges ambazo mnapitia. Wametuambia kwamba classroom zetu ziko na watoto wengi sana. Classroom zinabeba watoto hadi 70 classroom moja. Baba mwenyewe atakuja kuambia the ideal number ya student na walimu ratio vile natakina ikue. Lakini sisi kama viongozi tutasupport hii shule ili watoto wetu waweze kusoma. Mwalimu mkuu yuko hapa, amenipea challenge. Amesema Sifuna, tuutishie pesa kutoka kwa serikali kuu, kwa sababu wanasema hii shule vile mnaona hivi, kama sio pesa ya baba Raila Amolo Odinga, serikali kuu haijaweka pesa ya kutosha hapa kwa hii shule. Kwa hivyo mimi mnanijua, si ndio? Mimi mnanijua. Kazi yangu ni kukimbiza hawa watu teke mpaka wafanye ile kitu inahitajika. Kwa hivyo tunaambia Ruto, ushuru wazazi wa Kibira wamelipa. Wanataka kuona pesa ikikuja hapa kujenga nini? Shule. Si ndio? Si mumelipa ushuru? Haya, mwalimu mkuu akasema kuna ile walimu wako hapa ni wachache sana. Na ametuchallenge ya kwamba sisi kama viongozi we should adopt a teacher wa BOM. Na wameniambia mwalimu mmoja wa BOM ni 25,000. Sasa mimi kama seneta wenu mmeshanipa nguvu kidogo. Mimi si mdosi, lakini 25 hawezi kunishinda. Si ndio? So mimi nataka ni pledge baba, nita adopt mwalimu mmoja hapa wa BOG. Nitakuwa nalipa yeye. Wameni challenge wakaniambia niongeze desk kidogo. Mwalimu mkuu amesema Sifuna, ukinipea desk 20 itakuwa sawa. Nikileta desk 20 mtakataa? Sini sawa. Nitaleta desk 20 mwalimu mkuu jinsi ambavyo tumeongea. Na leo kwa sababu ilikuwa siku ya baba na hao watoto. Si ilikuwa siku yenu? Kuna mtoto mmoja amekuja akasema, ambia baba si tunataka masmocha. Masmocha leo. Baba smocha. Smocha unachukua smoke alafu unafunika na chapono unakula, si ndio? Lakini baba amesema kwa sababu yeye ni mzito. Unajua ni president wa AU bwana, si ndio? So leo si smocha, leo ni KFC. Sema KFC. Huu ni baba bwana. Watoto Watoto wa sema KFC. Baba zumesikia? Leo smocha itaweza, leo ni KFC. Akasema baba kwa sababu yeye amedeal na watoto, Sifuna na Orero adili na wazazi. Wazazi ya. So lunch ya wazazi ni mimi na Orero. Sawa sawa? Mimi na Orero tutamaliza. Nyi mnakulanga smocha pia? Hawa wanataka ugali. Baba, hawa wanataka ugali. So hiyo tutamaliza mimi na Orero, si ndio? Nataka niseme mambo mawili tu kisha niketi chini. Nyinyi watu, mimi najua mnapenda baba Raila Amolo Odinga, si ndio? Kuna watu walikuwa wanasema Raila ameenda. Nataka niwapatie siku ya baba ya jana. Ile tu kazi amefanya jana peke yake. Kwanza baba ameamka akachukua watoto wa Rosie,
wale wajuku wake, akapiga lap nao. Alafu akaenda ofisi akachukua ripoti ya NADCO kutoka kwa hao kina mheshimiwa pia na uandae. Mlimuona mkumuona? Hiyo hiyo jana baba ametoka na ndege akaenda mpaka Rwanda. Akakula lunch na rais wa Rwanda anaitwa Paul Kagame, akamuomba kura ya AU. Kufika saa 9 tuko na baba hapa Nairobi, tulikuwa tunaona matangazo, news tunaona na baba jioni. Alafu leo asubuhi ako hapa Raila Educational, alafu tunaenda kufungua TVET. Jioni baba atakuwa wapi? Addis Ababa kwenda kusalimia wa president wengine. Sasa wale walikuwa wanasema baba amepotea. Baba yuko wapi saa hii? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hakuna mahali baba Raila Amolo Odinga ameenda, si ndio? Kwa hivyo tukimhitaji atakuwa anakuja kwa haraka anatusaidia. Number 2 baba. Yesterday was International Women's Day. Wamama oye. Baba unajua wewe ni mtu mwenye maono sana. Wewe unaona mbali. Kitu yenye watu wa UDA wataona leo, wewe uliona last year. Kwa sababu saa hii ndio wanakaa wanasema ati Ruto na Gachagua waongee, ati watafutie mama nafasi, ati akue deputy president. Baba tayari alipatia wamama deputy president 2022. Na hata haikumaliza siku moja, tayari Rigathi ameruka anasema hapana, lazima wanaume wamalize miaka yao 10 alafu ndio waanze kuongea mambo ya kina mama. Wamama oye. Kuna mtu mmoja tu anajali masuala ya kina mama. Na ni nani? Raila Amolo Odinga. Mwisho kabisa, baba mimi niko na shida kubwa sana pale ndani ya bunge la Senate. Kwa sababu hao watu wa Nairobi walichagua mtu anaelewa sheria, mtu anaelewa Kizungu, anaelewa Kiswahili, hata Kiluya wakitaka naweza kusema. Ninafika pale baba wameleta miswada mbaya, miswada ya kukandamiza hao wananchi. Wiki iliyopita wameleta tena ushuru kwa hao wazazi ya housing levy. Wewe ulipokuwa waziri mkuu ulituanzishia mradi hapa Kibira ya urban regeneration ama slum upgrading project. Badala wakuje wautishe tu baba zile notes zake za 2012, awaambie vile alikuwa amepanga hii kitu. Baba hakuwa amewaitisha nyinyi pesa kujenga nyumba, aliwaitisha pesa. Sasa hiyo ushuru mimi baba uliniambia nipinge. On Thursday mswada ulikuja, Sifuna akapiga kura kusema wananchi wamechoka, hatuwezi kuongezea ushuru. Lakini wale wenzangu baba wa UDA walilazimisha huo mswada ukapita. Sasa nyinyi wananchi wa Kenya, mimi nawaambia 2027, kama mtu amewahi kukuumiza hata siku moja, alikuongezea ushuru hata kitambulisho zaini 1000, huyo mtu ukimuona kwa debe, ukimuona kwa debe unafanyaje? Unaangusha, si ndio? Wangapi wanasema hii mtu afanye one time na aende nyumbani? Asante sana mheshimiwa Raila Odinga. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe mwenzangu katika bunge la kitaifa ambaye ni kiongozi wa walio wachache, mheshimiwa Opiyo Wandayi. Asante sana.